Yeah, it's me again, Kiv, official Kivuruge. Only viewer flashback. M to ujue matokeo ya ukweli ya finali. Wasiza. Mara kwanza jamaa wamepata 209. Sindio? Karibu sana mzee Bercho. Ndiyo ni kweli, hiyo ni laundi ya kwanza kwa The Killers. Mara ya kwanza sisi tumepata 202. Piga hesabu ametuzidi 0.7, au sio? Ndio. Mara ya pili wenyewe wamepata 260. Kamili. Pia ni kweli, hiyo ni laundi ya pili ya The Killers. Mara ya pili tumepata 268. Wakati huo Mercho usome maxi. Kunde Gang wana jumla ya alama 262. Hiyo ni laundi ya pili kwa Konde Gang. Yes, kwa mujibu wa msomaji haikuwa ni 268, ilikuwa ni 262 kama tulivyosikia. Yes, uchunguzi wangu haukuishia hapo. Nikawatafuta kulugenzi ili wanipe chati ya matokeo halisi iliyojili siku hiyo. Na haya hapa ndio matokeo yenyewe. Kizungu tunasemaga which is which. It's me Kivu, official Kivuruge. Mtandaoni Facebook unaweza ukancheki kwa Gomano Alphonse Nifaidi. Then WhatsApp 0746432160. Takujoin moja kwa moja kwenye group yangu ya Mr. Mada. I wanna say over.